Simba ndio imenifanya mimi niingie kwenye kucheza mpira. Unajua mimi nimeucheza sana mpira eh? Wewe wewe umecheza mpira. Of course, mpira. Lakini mpira upi wa miguu, mikono? Hapana. Nimecheza mimi. No, mimi nimecheza mpira wa miguu. Lakini nimeupenda mpira kutokana na timu ya Simba. Oh, yeah. Kipindi hicho toka Simba toka mpira unatangazwa kwenye redio kwa kina Almamchuka zamani kitambo hicho kabisa Said Swedi wale. Atari, yani ndio muda huo wakati mimi naanza kuishabikia Simba. Of course mwanzo nilikuwa sifahamu. Yaani nilikuwa na feel, yani napenda kusikia yale matangazo na nini. Kwa hiyo ikanivutia na ilinivutia kushabikia. Lakini ilinivutia mimi pia kulipenda soka kwa maana ya kulicheza. Kwa hiyo wakati niko shule of course nilikuwa mmoja kati ya mchezaji nguli ambaye kwa sasa hivi tukizungumzia kwenye kikosi labda tuseme kikosi cha Simba japokuwa Simba haitegemei mchezaji mmoja. Ndiyo. Yani nilikuwa kama mlishaji wa timu. Kwa hiyo nikikosekana kuna delay pale. Kama wewe ulikuwa kiungo. Mimi nilikuwa nacheza nafasi mbili. Yani ukinitoa kwenye kiungo naweza nikacheza kama Medi Kagere MK14. mtu ambaye naweza nikatupia magoli ya kutosha. Na nilikuwa na jina ambalo nimepewa. Of course mzee wangu ni mtu ambaye alikuwa akinisupport sana kwenye masuala mazima ya mpira. Ni moja kati ya mtu kiukweli God ya bless kwake japokuwa yeye ni Utopolo FC. Yeah, of course mzee wangu mimi ni Yanga. Yanga lialia. Yaani babako wewe ni Yanga. Eh, mzee ni Yanga. Mzee ni Yanga. Unaelewana vipi? Mlikuwa mnaishi vipi hapo? Unajua mimi na mzee wangu mimi ni rafiki yangu. Amenilea kwenye hayo mazingira. Ndio. Ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akitamani sana. Yaani mimi wakati nacheza mpira bi mkubwa alikuwa anaona mbona huyu anazingua? Yaani huyu atakaa jikoni apike, unajua zile. Alafu mimi nimebahatika kuzaliwa kwa familia ya watoto wanne ambao wa kiume ni watatu, mimi ni wa kike alafu ndio wa mwisho. Kwa hiyo mimi ni mziwanda. Ni mziwanda wa kike lakini ni mziwanda mtoto wa mwisho. Hawana hii maana ya mziwanda. Kumbe ni mtoto wa mwisho alafu ni binti pekee ambaye kiukweli nafurahi. Kwani jina lako kamili ni nani? Ya kulitaja jina kamili sike tatizo hapo unajua. Kwa nini? Mimi watu wananitafuta sana. Ndani. Eh, ila mimi hawaniwezi. Hawaniwezi. Kivyo vyote. Yaani vyovyote wewe utakapokuja mimi ndo nitakavyopokea. Oh yeah. Yeah, kwa hiyo mimi hawaniwezi. Hawakuwezi. Okay, yeah. Fine. Bwana Kenzi Wanda tuko naye hapa na msikilizaji unaweza kaendelea kutuma ujumbe wako hapa. Kama wewe ni Yanga unaweza ukamchachawiza. Kama wewe ni Simba unaweza ukamsupport pia. Jana tulikuwa na mzee Otopolo hapa. Yes. Ameongea sana. Yeah. By the way ulimsikia? Miongoni mwa vitu alivyozungumza ni kwamba Simba anakufa mbili. Tayari. Na sio yeye. Kila kona ukipita in Africans kama vile hawana pressure na hii game yani. Kama vile washemaliza. Yeah. Wewe unasemaje? Unajua ndugu zetu kuna neno linaloitwa muhao sasa hivi. Yaani wanajiweka kwenye hali ya kusema kwamba tunaenda kushinda wangali wanajua kwamba hii game tunakwenda kufa. Ujue mtu tayari anaitwa mzee wa utopolo. Kwa hiyo atakachozungumza chochote ni utopolo tu. Hawezi kuzungumza maneno ambayo yamenyooka. Hii ni football. Nimemsikia jana wakati mnafanya naye mahojiano hapa. Amezungumza pia swala la uchawi. Bro, ingekuwa mpira ni uchawi basi Simba wangu angechukua kombe mara 100. Nani hao? Simba. Yaani yeye anazungumza angechukua mara 100. Yaani yeye anazungumza mpira ni uchawi. Nimemsikia jana kwenye interview yake. Anasema kwamba wewe sio uchawi wale wachawi sina nini anatuattack sisi Simba. Sasa mimi namjibu namwambia mpira ungekuwa ni uchawi Simba wanga wangechukua kombe hili mara 100 kwa sababu Simba wanga ndo wanasifika kwa uchawi. Uwezi kuwa mchawi wakati huna kitu bora. Sio unanielewa. Simba inazungumzia Simba wanga. Inaizungumzia Simba wanga. Okay. Simba wanga. Sio Simba hiyo ambayo unaijua wewe. Simba wanga ile ya Tanga. Simba wanga. Yeah, kwa hiyo uwezi kuwa bora kwa kutegemea uchawi tu. Ni lazima watu ambao upo nao kwa maana ya timu wao wako vizuri. Of course Simba sisi tuna wachezaji wazuri sana. Tuna wachezaji wazuri kuanzia magolikipa paka benchi la ufundi. Ngoje kidogo. Yeah. Kuna mtu ambaye pengine labda anajiuliza huyu KMZ Wanda ni nani? Huyo bwana. Sisi tuliingia paka na yeye paka FC. Sasa wao tunawapatia jina jipya leo ndugu zetu. Midole FC na tarehe 3 mlete timu. Msipoleta timu tunawapata mabini. Yaani afe kipa afe beki. Sisi na goli tulikuwa funga tu. Atakapokuwa ni tatizo. Yaani ni pa. Zile kama tunazitaka. Kwa hiyo sisi tume mimi nimefurahi kwa kushinda. Kwa sababu najua wanajitoa akili. Sio nile.
Mimi ni mtu ambaye situmiki levi cha aina yoyote kile. Yeah. Yaani kitu ambacho kinaitwa kile, mimi ulevi wangu ni mpira. Na naamini kabisa Simba ndio timu ya maisha yangu. Unajua ukiona kitu kizuri lazima ujiamini. Mimi najiamini kwa sababu naona timu yangu inafanya vizuri. Yeah. Timu yangu ni afu kuna watu wanafikiri haya mafanikio ya Simba yamekuja tu. Sisi imetugharimu takriban miaka mitano, 5 years kuitengeneza hii timu. Sio kama tumekurupuka tukakutana na Mixon yuko vizuri. Tumekutana na Chama yuko vizuri, Kagera yuko vizuri, Boko yuko vizuri. 5 years. Sasa wao miaka minne tu. Mbona midogo? Wana miaka sita mbeleni. Tunapomaanisha back to back miaka kumi tunamaanisha. Kwa hiyo hii ni minne tunachukua na tunachukua mbele yao. Sio kama tunawatania, tunamaanisha. Na kama TFF watakubaliana na ombi letu la kwamba sisi tuingize wachezaji saba, goalkeeper hata kuwepo, basi sisi tutafanya hivyo. Na kwa nini unajiamini? Ah, najiamini kwa sababu nikikwambia unitajie top scorer wao sasa hivi. Of course utamtaja Yakobo. Yakobo Sangi. Of course, ambaye ana magoli 7 au 8. Yeah, ambayo hayo ni magoli ya Chama, tena yamezidi. Sio ni mchezaji huyu, magoli yao ya timu nzima. Yaani Chama ni kiungo. Lakini ana Yakobo ni striker. Lakini ana zaidi ya Chama. Za kutosha na goli nyingi. Oh, yeah. Kwa hiyo magoli ya timu yao nzima sisi ni magoli ya viungo wetu, achana na maforward. Mm. Tusiwape. Na ndio maana tunataka siku hiyo tutakapowafunga tarehe 3 tutakapofunga goli 3 kwa sababu tunatembea na mfumo wa 3-3. Tumeanza 4-4 lakini tukaona sio kesi, huyu mtu mzima mwenzetu. Acha tumpige goli 3. Tarehe 3 goli 3 na goli 3 zile tutawapa wao. Wajue watampa Sapong kwa sababu Sapong si ana goli 4, sijui 4. Unajua? Michael Sapong ni mmoja kati ya mtu ambaye ana goli 4. Wazee calculator ana goli 4. Sasa goli 4 tumpe zote Sapong awe na goli 8. Kwa sababu kwani umpe? Sasa ni Fordi ambaye kacheza mechi karibia 28 ana goli 4.